Remember, kumbuka, from the beginning, kutoka mwanzo, when God created man, Mungu alipomuumba mwanadamu, the devil is watching. Shetani anatazama. And now, na sasa, when God gives man power, Mungu anapompatia mwanadamu mamlaka, and build that wonderful garden, na anajenga ile bustani nzuri, put man in the garden, anamweka mwanadamu katika bustani, the devil is not happy. Shetani afurahi. He says God must fail. Anasema Mungu lazima ashindwe. This agenda must not succeed. Pango huu lazima usifaulu. That's why, yamana, in the he came the devil, alikuja huyu shetani, when physically speaking, wakati kimwili, man cannot see God, wanadamu hawezi muona Mungu. God, they know he's going to come, maana wanajua atakuja, on his hour, katika wakati wake. But that particular time, lakini wakati huo, physically speaking, kimwili, man could not see the wanadamu wangeweza kumuona Mungu. The devil came, shetani akaja, and asked man, akamuuliza mwanadamu, did God say, je, Mungu alisema, you're not supposed to eat everything? Musikule kila kitu. Oh no. Pana. There are certain things we can eat. Kuna mengine ambayo tunaweza kula. But this one we cannot eat. Lakini hii hatuwezi kula. Why? Kwa nini? Because the day we eat, we die. Sababu tukikula hivi tutafariki. You are not going to die. Hamtafariki. God knows that you're not going to die. Mungu anajua hamtafariki. He's just hiding this thing. Anaficha tu hiki kitu. Because it is nice, it is good. Maana ni kizuri. If you eat it, mukikula, it is powerful. Ni cha nguvu. Are you sure? Uko una uhakika? Yes, so. Sema ndio. You become like God. Utakuwa kama Mungu. Your eyes are going to open up. Macho yako yatafunguka. You are going to become like God. Utakuwa kama Mungu. Knowing good and evil. Ukijua mema na maovu. So you can take charge of yourself. Ili sasa ujiamulie cha kufanya. And control your own life. Na usimamie maisha yako mwenyewe. The Bible says. Biblia inasema. When the woman saw. Mwanamke alipoona. That the fruit was good for food. Kwamba tunda lilikuwa zuri kwa ajili ya chakula. And also good to open the eyes. Na pia cha uwezo wa kufungua. And also to make somebody wise. Na kumfanya mtu kuwa na hekima. She took akachukua and ate akakula. But the truth is that, lakini ukweli ni kwamba, the devil is a liar. Shetani ni mwongo. Are you in this place? Je, uko mahali hapa? Why are you not saying yes is a liar? Bwana amsemi kweli, yani mwongo. I hope you are not among those people who are sitting turning their back to the altar. Na nadhani hauko kati ya wale ambao wameketi na wameelekeza migongo yao kwenye madhabahu. We cannot be sitting here in church and then we turn our back to God's altar. Ati tunakaa kanisani lakini migongo yetu tumeelekeza kwenye madhabahu. We have to face God's altar. Lazima tuelekee tuangalie madhabahu ya Mungu. Can we say amen? Amen. Now, what the devil is trying to do here, ambacho shetani alijaribu kufanya hapa, is to sabotage, ni kuharibu, God's program, mpango wa Mungu, to sabotage God's agenda, kuharibu mpango wa Mungu, to try to frustrate what God was doing. Kujaribu kuzuia ambacho Mungu alikuwa anafanya. But God cannot be frustrated. Lakini Mungu hazuiliki. He is a God of multi actions. Yeye ni Mungu mwenye matendo mengi. Amen. He is a God of multi ways. Ni Mungu aliye na njia nyingi. Amana manaka. Ndio. When this way block, njia hii ikifungwa, God opens another one for you. Mungu anakufungulia mlango mwingine. He opens even 100 for you. Anafungua hata 100 kwa ajili yako. Amana manaka. Ndio. Now listen to God's people. Sasa sikizeni watu wa Mungu. What the devil was doing here? Alichokuwa anafanya shetani hapa was to try to bring man away from God. Ni kujaribu kumtoa mwanadamu kwa Mungu. Now once he conquered him, na alipomshinda, automatically, mara moja, what followed, you know, kilichofuatia mnajua. The devil, if you want to fight you, shetani akitaka kukupiga, he will try first to weaken your spiritual level, your spiritual understanding, your spiritual, you know, power, your spiritual being. Ataanza kwanza na kupigana na ule mtu wako wa roho, mazingira yako, ulimwengu wako wa kiroho kwanza. So once he manages in that, na kisha shinda katika ulimwengu. That's why we always tell people, ndio maana kila wakati tunawaambia, commit to God, ujitolee kwa Mungu. Stop sleeping on your calling, wacha kulilia kulalia wito wako. Commit to God, jitolee kwa Mungu. Be aggressive, uwe wa bidii. Be real, uwe wa kweli. Wake up, amka. Stop sleeping, wacha kulala. What we say is truth, tunachosema ni ukweli. When the devil want to destroy a people, shetani anapotaka kuangamiza watu, the devil mato, will bring sleep, shetani ataleta usingizi. He causes you to sleep, anakusababisha ulale. So once you sleep, na unapolala, and then he comes upon you, anakufumania.